Kama naanza kupunguza subu nagawa vikombe hapa kwa babu. Chips kuku. Chips kuku. Wacha kwa askari au mtoto kwa askari. Baba kuna nini? Sasa chenga. Eh? Mafari. Paona jengo hili hapa ni Sergeant Messi. Nini? Sergeant Messi. Ni Messi ya Sergeant. Kwenda paka W1. Wazi? Messi mmeona huku upande wa pili ni Messi ya other rank. Ya chocha kuanzia private mpaka corporal. Wazi? Wazi. Uruhusi kufika huku hata siku moja. Ile zito sana. Hata nikuju. Yani wewe bila utimamu wa mwili uwe paka kwa kibali maalum.
isipokuwa kama ukija bila kibali unaliona kaburi lile pale. Ndio. Sasa ile kaburi watu wanaenda kusalimia. Mstari wa chini.